Hello wasikilizaji wetu wa Dizzy Entertainment. Karibu tena katika channel yetu ya Dizzy Entertainment. Usisahau ku like, ku share, ku subscribe. Karibu sana katika channel yetu. Leo tutazungumzia video ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide ambayo imetoka hivi karibuni inayokwenda kwa jina la Wa. Katika mazungumzo ya video hii tutazungumzia katika rekodi moja wapo ambayo Diamond Platnumz aliposti na baadhi ya watu ambao wanamsupport waliposti kwamba ni video ambayo imefikisha viewers milioni moja ndani ya masaa 8. Katika video hii tutazungumzia rekodi hiyo ambayo wanadai nyimbo hiyo ya Wa imeiweka katika Afrika. Lakini tukija tukirudi nyuma zaidi tunagundua hiki kitu ni kwamba kina utofauti, na kwa mimi kutokana na research niliyoifanya kinaonekana sio kitu sahihi na ni kitu cha uongo, kwa sababu tukiangalia video ya Davido, msanii kutoka Nigeria, FM inaitwa, katika hiyo video tukiangalia ile video ni ilifikisha viewers milioni moja ndani ya masaa 7. Kwa hiyo inaonekana kwamba rekodi hiyo bado inashikiliwa na Davido, msanii kutoka Nigeria. Lakini kwa hizi taarifa zinazotoka ya kwamba nyimbo ya Waha Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide ndio nyimbo ya kwanza Afrika kufikisha viewers milioni moja ndani ya masaa 8, zinaonekana taarifa hizo ni sio za kweli, na taarifa hizo zimetolewa na msanii mwenyewe Diamond Platnumz pamoja na wasanii na watu wengine wanaomsupport Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa taarifa hizo inaonekana sio taarifa sahihi, na vidhibitisho vyote vilivyotolewa na mimi research yangu niliyoifanya.